Na leo jambo la khatari kabisa kuziita nyimbo anashid islamia. Anashid islamia. Hakuna kitu kama anashid islamia. Uislamu hauna nyimbo. Eti nyimbo zikiitwa za Kiislamu zitakuwa ni halali kusikiliza, la. Na hii walianza polepole, mwanzo bila zana za muziki. Sasa hivi wametia zana za muziki, aswa kama blues vile. Kuna mmoja kijana huko huimba, mwanzo alianza anashid. Juzi mmeona klipu moja jamani, onyesha bana, hii anashid pia. Jamaa yuko baharini aimba bana, yuachezesha na mikono kama rap, mara yuka nguo mvaa hivi, mara mvaa vile, mara mvaa kanzu, mama, mama kuna kama we mama. Basi kisha wakiojiwa, tumeona vijana wa Kiislamu waathirika. Kuna wale walikuwa watii mama zao, sasa watii mama zao ansikia nyimbo hakuna kama mama, sio? Haikutosheleza aya wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana, wala haikutosheleza hadith za mtume sallallahu alayhi wasallam. Hatukutosheleka na Qur'an na sunna mpaka tutunge nyimbo kisha tuseme ndio zile waathiri. Kwa njia gani? Shaitana situdanganye, na hawa ambao wafanya kazi na shaitani pia wasitudanganye. Siku hizi ni biashara wafanya wao wenyewe, washasema na washatangaza kwa mkiwa na harusi pia tuiteni tuwatumbuize. Na wao wasema kuwa ikiwa mtawatoa watu kwenye nyimbo mwambie haram, basi wapeni nini badala yake? Mimi nishasikia mmoja sema hivyo, sio mpo kwenye mtoto kisu kisha wamwambie usishike kisu, mpe peremende. Sasa itakuwa nitembe na peremende mfukoni, sio? Kila ndako mimi na peremende tu mfukoni. Kimona mtoto anshika jiwe, mwambie hebu lete jiwe litupe, shika peremende. Ili jiwe kakando, ukilishika nitakutandika. Upo? Wakati mwingine watumia njia hiyo. Ili jiwe litakudhuru mwanangu, eh? Iki kisu kitakudhuru, wachana nacho. Au kimpa kila siku peremende, kila siku atashika kisu. Hajua nikishika kisu nitapoa peremende badala yake, sio? Siku nyingine kikoto, siku nyingine peremende, siku nyingine maneno makali, sio? Hiyo ndiyo tarbia, msidanganywe na hizi diayati za kiongongo. Na huyu anayezungumza hivi wafikiria mtoto wake atakibeba kisu ampa peremende, muongo tu. Nini ili kuhalalisha kile ambacho si cha sawa? Tayib, nyime haramisha watu muziki mkatoa na dalili kuwa ni haramu, badala yake nini? Nahnu naqulu kama qala Sheikh al-Albani, al-Qur'anu khairu badili, hakuna badala bora kama Qur'an. Sikiliza Qur'an utapata utulivu katika moyo wako, hakuna zaidi ya Qur'an. Na sa'atan fa sa'at, aksum mashairi, sum mashairi si haram, lakini kisikwa nagma hizi wanazozifanya kama muziki kabisa. Na sasa hivi mpaka adhkar pia zimekuwa zaimbwa, raditu billahi rabban, kisha yatiwa na muziki ndani, a'udhu billah, nimbo. Na nyote mkubaliana mimi, yule ambaye ashasikia raditu billahi rabban kisha apigwa muziki ndani yake, muziki na adhkara zisifundisha mtume sallallahu alaihi wasallam, hii sasa ni istihza na kutupa mipaka katika uovu. Hii ni katika shari ya masikilizi. Ukisikiliza muombe Allah akuepushe na shari hii. Hii ni shari. Walianza polepole, wakaona kusikiliza peke yake haitoshi, wakaingiza na video. Sasa wanafanya acting, na huku ile nyimbo yapibwa, huku watu wafanya acting, halafu yatolewa clip. Kisha yule ni kama waimbaji, yani ni copy vile waimbaji wanavyofanya, na wao pia wafanya vile vile. Hawataka kuachwa nyuma, hawataka kuachwa nyuma. Sababu yule mwimbaji watoka kwenye clip yake, kisha yeye waimba na action zile anazifanya kama na bendi lake la kucheza, na huyo na bendi la wajinga wajinga wake wale. Kama yoimba kuhusu mama na nini, utamwona mtu huyo na mama na mwanamke, hivi ndio mama yani. Ko naye na nini, shona. Na kama aimba kuhusu vijana, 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 vijana waimba sasa. Vijana wa sunna, sio? Leona uko kwenye sunna. Vijana wa sunna, na yule kijana sunna onyesha beba vitabu eti aganyiza barabarani, hata kama ni kweli kwa mfano. Sasa hii itaingia kwenye nini?
kwenye ria, nasalullah alafiyat wassalam. Wallahi ikhwani, yule anayefanya amali bila ya kuvutwa na video wala nini, pia iwajiogopea nafsi yake ria. Kef yule ambaye wajitoa kwenye video, ndio ikafikia leo juzi juzi nimetumia, kuna mtu amenionyesha clip ya vijana wametoa kadi za adhkar. Kadi za adhkar za tole kutoka zamani, lakini hizi kadi za adhkar wasema tunaanza kutoa. Kwa hivyo kama una mchango wote waweza kuchangia. Mmeona hii clip, kisha waonyeshwa kwa msikitini wafanya nini, waganyiza maskini. Wallahi maamuma wale wankuja wanchukuliwa pia kwenye clip, mtu wankuja kuswali anchukuliwa kwenye clip, jamaa onyesha waganyiza. Kisha yule kijana anayezungumza kaketi kwenye kochi moja la fakhri kabisa na nini, azungumza aeleza, basi sisi tufanye project ya kutoa vikadi. Eje jamani, pia vikadi pia mataka video, vikadi pia vataka video. Haya yote yafanyika, huu mwisho utakuwa ni usanii tu, kama vile wanavyofanya fusaq katika waimbaji. Wallahu musta'an. Hadha min sharri samah, katika shari ya msikilizi kusikiliza mpaka waenda katika shari kama hizo. Wa hakadha albasar ma yanzuru bihi alinsan ila ma la yajuzu lahu min almanadhir almuharrama كالنظر الى النساء الاجنبيات كما كتزاما wanawake ambao ni haram kuwatizama. Hii ni katika shari ya kuona, iwe ni katika masoko, iwe ni katika njia, iwe ni katika sehemu ambazo wanawake sana huenda. Kullu hadha sharrun yasduru min albasar, sallallahu alayhi wa afina min sharri albasar. Ingawa vikitumiwa viungo hivi katika kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, natija yake ni manufaa makubwa sana kwa huyu mwanadamu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amempa mwanadamu viungo hivi iwe ni sababu ya yeye kutafuta ilmu, kumjua nani Allah subhanahu wa ta'ala, kufuata maamrisho yake na kujiepusha na makatazo yake. Waja'ala lakumus sam'a wal absara walafida, kusikia, kuona na nyoyo. Hivi ni viungo ambavyo mwanadamu hutumia katika kutafuta nini, ilmu. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal afida. Kwa hivyo vikitumika katika njia ambayo sheria imeamrisha, faida yake ni kubwa sana, lakini vikitumika kwa njia ya shari wal iyadhu billah, basi yule mwanadamu atajiletea madhara makubwa katika nafsi yake kwa sababu hiyo. Wallahu musta'an. Naktafi bi hadha al-qadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.